Kama unapenda si? Mara mwisho kucheza bao lini wewe? Ah mimi bwana mimi vitu vyangu hivi ndugu yangu. Hivi Juma? English course imeshia hapo. Baba sasa hivi English napiga tali tali sasa hivi siku zini real love break baby girl I love you baby see real love carry love get love recovery great like you know. Nani? Karibu chakula kipo tayari. Ah asante. Hivi Naira? Hivi nipoze swali. Hivi ungejisikiaje muda kama huu eh? Unatoka nje unakutana na mume wako Bill Junior. Unamwambia unamwangalia usoni unamkaribisha chakula unamwambia umemkaribisha chakula kwa mezani. Nilikuwa nauliza utakula ndo ule au ule ndo utakula? Hivi unajua Juma ni mtoto wa kiume? Kwa acha kierere. Ah, Naira msamehe bwana. Tunakuja asante. Tunakuja sasa hivi. Na umeataka.